It's a sad news, na mimi mpaka ninasikia machozi nikijua baba ni rafiki yangu. Baba ni mtu ambaye tulikuwa naongea naye kwa simu, hata kuna siku amenipigia, hata akiwa India alinipigia simu akaniambia nimuombe, maana hakuwa anasikia vizuri. It is a very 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 sad news. Nina uchungu ukisikia, kwa sababu hata nilikuwa nimeongea na baba akaniambia atakuja Njiru kwa ajili ya hii empowerment ambayo anafanya ya kusaidia wananchi, na akaniambia atakuja kusoma ibada kanisani na hata aone vile anasaidia wananchi katika area ya Njiru. Na uchungu sana kwa sababu ni siku kama ile ambayo nilikuwa nimeongea na yeye katika simu. Kwa hivyo ninasikia uchungu sana, na kama kuna mtu ambaye anaumwa na kifo ya baba ni Prophet Kanyari. Baba ni mtu ambaye nimemchagua mara 5. Hii wakati wote wa uchaguzi sijaichagua watu wa kabila yangu ama watu wa aina nyingine. Nimekuwa nikichagua baba, maana nimekuwa nikiamini na ideology zake na ninaamini huyo mzee. Kwa hivyo baba, I'm feeling so much pain. Hata leo sijui kama nitakula, sijui kama nitakunywa, hata sijui kama nitakula. Breakfast sijaweza kukula kitu, lunch imefika sijakula kitu, maana niko na uchungu, nasikia mpaka kulia, kwa sababu kama kuna mtu nimepoteza kwa maisha yangu, watu wengi wanakufanga, lakini huyu imeniguza sana. Baba is baba in my life. Baba alikuwa baba kwa maisha yangu. Kuna kazi ambayo iko mbele yangu kwa ajili ya wakazi wa Njiru, kwa ajili ya wakazi wa Kasarani, na baba alikuwa ameniahidi. Tulikuwa tumeongea naye kwa simu na akaniahidi, akaniambia, Kanyari, nitakuja kanisa lako ili tuweze kusaidia watu wa Njiru. So wakati huu ambao ni wakati mzito, ningependa kusimama na familia ya baba na mke wake Ida kusema ya kwamba poleni sana, poleni sana. Tuna uchungu sana, maana baba hakuwa baba tu ya watoto wake, lakini alikuwa baba ya watu kama sisi ambaye ametuzaa kisiasa. Kwa hivyo ningependa kushukuru sana, na ningependa kusema ya kwamba niko na uchungu, hata sitaweza kukula na hata kuoga sijaoga, hata kuoga mwili sijaoga, kwa sababu niko na pain kwa ajili ya baba. Na ningependa kusema ya kwamba Mungu alaze roho yake mahali pema peponi, na Mungu aitulize familia yake wakati huo mgumu. Baba ni mtu ambaye amesaidia nchi ya Kenya. Kama sio baba, tungekuwa na multiparty, tungekuwa na vyama vingi. Baba amekuwa akiokoa marais kila wakati wakitaka hata kupinduliwa. Yeye ndiye amekuwa akiingia katika handshake. Mnaweza kuwa mnamchukia baba, lakini amekuwa akisalimia marais wengine ili kuwaokoa ama kuwasaidia wasije wakatolewa katika uongozi. Wakati wa Uhuru alisaidia Uhuru, wakati Ruto alikuwa ameinuka kutaka kuangusha Uhuru alimsaidia sana, na wakati huu Ruto amesaidia Ruto kwa sababu Ruto angekuwa nje ya serikali. Kwa hivyo baba amesaidia watu wengi, hata wakati wa Moi, hata wakati wa Kibaki alisema ya kwamba hata simama na akasupport Kibaki, na Kibaki akawa rais. Ni mtu ambaye hakuwa na roho ya kujipenda, hakuwa na selfish interest. Kuna watu ambao ni wao na kama sio wao ni wao, lakini huyu alikuwa ni mtu ambaye angeachana na mambo yake ni kwa ajili ya wengine. Baba, I salute you wherever you are. Baba, I salute you. Mimi kwangu wewe ni baba yangu, kwa wengine pengine wewe sio baba yako, lakini kwangu Raila Amolo Odinga, he was my father. He was my father. Tulikuwa tumeongea naye kwa simu, kaniambia atakuja, lakini hajaweza kuja. Lakini naamini ya kwamba presence yake mahali ako tutakuwa tunaifeel hata hapa kanisani. Mungu alaze roho yake mahali pema peponi. Asante sana. Maybe unaweza kumbuka nini, maybe the first time unaweza kumeet baba, what was the discussion, and from that time saizi amekuwa mgonjwa for some time, maybe uliweza kuongea pia kukwambia maybe umuombe, ulikuwa unajua maybe what is happening the news, aliweza kufa akiwa nchini na mshtuko wa roho. Baba tuliongea naye mara ya kwanza wakati nilishikwa na skando ya 310. Mimi mwenyewe nilienda kumtembelea kule Karen, na pia nilimpigia simu na tukaongea, na akanipatia, nikamwambia vile nimeekelewa mambo mengi na vile napigwa vita. Chenye tu aliniambia mjitie moyo, na kama najua chenye ambacho nimefanya sio ukweli, hakuna mahali nitapelekwa, na ni ukweli, hakuna mahali nitapelekwa. Kwa hivyo alinitetea sana wakati wa 310 baba. Umepanga labda kushirikiana na familia ya baba katika kupanga mazishi, umepanga kutembea huko kwake Karen? Ya, nitatembea Karen, lazima nitembee, maana alikuwa rafiki yangu, lazima niende nitembelee familia, na najua watanialika niende nione mambo vile inaendelea, na kule ambapo naweza kusaidia
nitakuwa tayari kusaidia. Umesema amekulea kisiasa, kwani uko na nia yoyote ya one day nitakuwa mwanasiasa. Sitaki saa hii kuongea kuhusu mambo ya siasa, maana tunaomboleza kifo cha baba yetu Raila Amolo Odinga, lakini amenifundisha siasa. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Suleimani alikuwa mfalme na bado alikuwa mwanasiasa. Very soon ninaingia katika siasa za nchi na nitatumia mfumo huo Raila ambao alinisaidia katika kunifundisha kuwa mwanasiasa katika nchi ya Kenya. Umesema ulikuwa na mipango na Raila kuhusu wananchi wa Njiru. Sasa sijui hiyo mipango itasita ama bado itaendelea? Nilikuwa nimeongea, kuna siku baba aliona nikifanya empowerment ya kusaidia vijana kujenga mabarabara, na akaniambia hiyo sio kazi yangu, ni kazi ya county government ama serikali ya county. Lakini nikamwambia tu acha nisaidie kule naweza, na akaniambia na nitakuja kukutembelea kanisa yako, na tukaagree akitoka hospitali atakuja kunitembelea. Unfortunately haijaweza kufanyika, ameondoka kabla wakati huo. Maneno yako ya mwisho na baba iko gani? Maneno yangu ya mwisho na baba ni kuniambia tu atakuja. Tuliongea na yeye akaniambia atakuja, na pia aliniambia asikii vizuri. Na nikamuuliza na nikamwambia nitamuombea, na nimekuwa nikimwombea hiyo muda yote, nikisimama naye katika maombi. Hiyo ndio mambo aliniambia. Aliniambia atakuja, na at the same time akaniambia ajisikii vizuri, na unfortunately hajaweza kuonana. Yeah. Maybe viongozi wengi wameweza maybe kufariki. What was that unique thing? Na maybe tunaweza sema Raila was so special na kitu gani hicho? Mimi kwangu, kama kuna viongozi wamewahi niuma wakikufa, mmoja ni Raila Odinga, wa pili ni rais wa Tanzania alikuwa anaitwa Magufuli. Aliniuma sana kwa sababu nilipenda Magufuli sana, maana pia Magufuli alikuwa na roho ya kusaidia. Alisaidia maskini sana na wasiojiweza. Unajua mimi ni mtu wa compassionate, mimi ni mtu wa kusaidia wasiojiweza. So wakati niona Magufuli anatetea mpaka wamama, anatetea mpaka maskini, nilipenda Magufuli. Na wakati alikufa iliniuma sana. Baba na yeye nimempenda kwa sababu ya kusaidia watu. Kwa sababu unakuta baba utaona akiinuka juu ya magari akisema amesaidiana na pesa fulani, lakini utaona akiongelelea mambo yako lazima utasaidika. Na pia nilimpenda juu ya boldness ya siasa. Alikuwa na nguvu nyingi na alikuwa chenye anaamini ni hicho, na lazima mngesikia baba. Yeah. Na pengine nini hicho huwa kinakuvutia sana, kwa sababu tumeona hadi kuna wakati umesema unasaidia vijana kwenda na watu kwenda nchi, maybe kuwatafutia nchi nchi za nje. Yeah. Nini hicho ambacho kinakuvutia? Yeah, baba nilikuwa nimemwambia kuhusu hii mambo ya kupeleka watu nchi za ng'ambo, na nikamwambia kuna hii mambo ya kupeleka watu nchi za Gulf. Na hakuna kitu watu wanalipa, ni pesa kidogo tu unakuta umeenda nchi za ng'ambo. Sisi nitasema ulipi kabisa, kuna pesa kidogo utatoa ya alafu utapelekwa nchi za ng'ambo. Mimi nina mzigo sana ya kusaidia wananchi. Na ndio maana unaona nimeanzisha kampuni hii ya kupeleka watu nchi za ng'ambo. Hii kampani ya kupeleka watu nchi za ng'ambo inapeleka watu kazi tofauti. Ile kazi ambayo unataka unapata free, kazi yoyote. Mahali kama Oman, mahali kama Gulf countries, hizo manchi zote. Ndio maana nimefungua kanisa hii, nimefungua ofisi hiyo Emperor Plaza, ghorofa ya 5, ya kwamba wale watu wote wako na shida ya kazi na wangetaka kupata nafasi ya kwenda kufanya kazi nchi za ng'ambo, ni vizuri uende na kampuni ya Prophet Kanyari. Maana ukapata shida utapiga simu useme Kanyari alikulagai. Afadhali uende na mtu unajua kuliko uende kwa kampuni ambazo wasijulikani majina, alafu baadaye unaenda unapata shida huko na unakosa mtu wa kukusaidia. Lakini mimi si maskini, mimi sina shida ya pesa. Kwa hivyo ukaenda Gulf upate shida, kampuni yetu ndio itakurudisha Kenya. Ama pengine ukienda huko ukose kazi, kampuni yetu ndio itang'ang'ana mpaka upate kazi. Kwa hivyo ni vizuri wakati ambapo mtu yote angetamani kwenda nchi za ng'ambo, aconsider kampuni yetu ambayo inapelekana watu nchi za ng'ambo. Labda uko na namba unaweza fikiwa nayo ya kupelekana nchi? Ya, kuna namba ambayo itaandikwa hapo chini katika, maana ile karatasi nimeletewa sio yenyewe, lakini kuna namba imeandikwa hapo chini ambayo ni ya kupelekana nchi za ng'ambo. Na watu wasiwe na wasiwasi. Wasiseme ya kwamba hii makampuni ni zile makampuni zimekuja kudanganya watu. Mimi kanisa yangu mnaijua wote, iko hapa kwa barabara. Hata ofisi huko ukapata shida utakuja kwa kanisa langu, na bado utateta tu na useme ya kwamba Kanyari alikudanganya, na siwezi kubali kuharibu jina langu. Siwezi kubali. Umesema kuenda si bure kabisa, kuna kitu mtu analipa. Maybe nini ndio mtu anagharamikia? Unagharamika kitu kama passport. Passport unajua ni vitu ya serikali, hiyo lazima uwe na passport. Na pia kuna kitu kidogo haiwezi enda zaidi hata ya 5,000.
ni chini ya 5,000 hapo, kitu kidogo ambayo utatoa ya kuprocessiwa hiyo documentation yako, maana kuna documentation lazima uprocessiwe. Sasa hizo documentation sio mimi na process, ni wewe una process. Alafu pia passport, ni wewe unatafuta passport. Kama uko na passport ni sawa, na kama hauna tunaweza kutafutia, na kama unaweza jitafutia pia ni vizuri. Na umesema maybe one day utakuwa mwanasiasa. Pengine hivi sasa Raila ametoka. Unaona kama mfumo wa siasa utachukua njia gani hivi sasa Raila yuko na amejulikana kuwa opposition? Ya kutatokea watu wengine, kutatokea mimi siku moja nitakuwa mwanasiasa. Hata probably pengine nitakuja kuwa rais wa nchi ya Kenya. Nobody knows. But mimi I'm very confident one day I'll be the president of the republic of this country. Andika mahali ya kwamba Pastor Kanyari atakuwa rais wa nchi ya Kenya one day. Watu waongee wasiongee, lakini kuna siku utanipata kwa ballot na nitasimama na nipite, na mimi ndio nitaongoza nchi one day. Lakini siasa lazima zibadilike saa hizi. Vile Raila Odinga ameondoka, tunangoja watu wa ODM wasimamishe viongozi wao huko ambao watasaidia chama kiendelee kuwa imara, chama cha ODM. Maybe to the leaders wenye wameachwa na Raila, unaweza waambia maybe ni kitu gani Raila alikuwa anafanya that you liked so much the other leaders maybe waendeleze? Mimi chenye ningetaka ni selfish. Watu waache kujipenda. Wale viongozi tuko na wao hata katika opposition wanajipenda sana. They all about themselves. Kama sio wao ni wao, na kama sio wao ni wao. They love themselves so much. Na ndio hata hii opposition itafika mahali katika mara mbili. The reason why unaona hii opposition imekatika mara mbili ama tatu nne ni kwa sababu hawa watu hakuna mwenye anataka kuachia mwingine na wanajipenda sana. Lakini tukisoma kwa Raila Odinga, ameachia Kibaki, amesupport Uhuru, amesupport Ruto, na hata kuna siku tinga yake ilimezwa na jogoo. So tunaona ya kwamba ni mwanasiasa ambaye hakuwa na roho ya kujipenda sana. Lakini wale watu tuko na wao kuanzia kwa opposition mrengo huu mwingine wako na hiyo mambo ya kujipenda sana. Kulingana vile mimi naona kama wanaweza ondoa hiyo roho ya kujipenda, waamue kupendana na kusapotiana, basi mmoja wao atakuwa rais wa Kenya. Sawa, asante. Pengine tukimalizia kabisa, unaweza endelea direction ya kanisa yako. Kuna watu wanajiulizanga hata Kanyari kanisa yake iko wapi? Kanisa letu ni Salvation Healing Ministry. Tuko located Kangundo Road. Ukifika Kangundo Road pale Kayole Junction, mbele kidogo ya Kayole Junction kuna mahali kunaitwa Njiro Slaughter ama kichinjio ya Njiro. Hapo utaona kanisa kubwa ya mawe iko na mabati ya blue. Hapo ndio tunasoma kila Jumapili na kila Wednesday. Njoo na Mungu atakubariki. Sitaki kuongea mambo mengi maana leo ni siku ya Raila Amolo Odinga na bado tuko katika mambo ya kuomboleza. Kwa hivyo Mungu awabariki. Najua amsikii vizuri, najua hamna amani katika roho zenu, lakini naomba Mungu awapatie amani in Jesus name. Hapo mwisho unaomba vizuri.